Mambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Sikukuu ya majira ya spring au mwaka mpya wa jadi wa China ni wakati ambapo watu kote nchini hurudi kwenye miji yao kujumuika na familia. Sikukuu hiyo ambayo itaanza Januari 22 mwaka huu itakuwa ni mwaka wa Sungura. Kwenye kalenda ya kilimo ya China, watu kote nchini China wanafanya shughuli za furaha kwa njia mbalimbali, wakifurahia chakula kitamu na kuwa na pilika za kujiandaa kwa sikukuu hii. Mkoa wa Guangxi ulioko kusini na mji wa Chongqing ulioko kusini magharibi inatangaza utalii wa sikukuu na shughuli mbalimbali kwa ajili ya sikukuu hiyo. Mji wa Nanning, mkoa wa Guangxi, umeandaa maonyesho ya jadi na shughuli za kina katika maeneo yenye mandhari mzuri na wilaya za kibiashara ili kuvutia watalii, huku ukitoa kuponi za matumizi ya bidhaa za utalii na tikiti. Mji wa Chongqing umeandaa maonyesho ya fataki katika bustani maalum ili kuvutia wageni, na mfululizo wa maonyesho ya fataki yataonyeshwa kila usiku wakati wa mapumziko ya siku saba ya sikukuu ya mwaka mpya. Watu wanaweza pia kununua na kurusha fataki kwenye bustani peke yao. Maonyesho ya usiku pia yamepangwa kwenye bustani, yakiwapa wageni maonyesho ya kutazama wanyama na chakula kitamu. Maonyesho makubwa zaidi ya taa katika mji wa Shenyang ya kaskazini mashariki mwa China yanayofanyika kila mwaka kama sehemu ya sherehe za sikukuu ya mwaka mpya wa jadi yanashuhudia kurejea kwa watalii wanaowasili mjini humo. Kwa watu wa sehemu ya kaskazini ya China, kutembelea maonyesho ya taa na kutegua vitendawili vya taa ni shughuli muhimu za kitamaduni wakati wa mwaka mpya wa jadi, na pia njia ya familia kusherehekea pamoja. Maonyesho ya taa yanayofunika eneo la zaidi ya mita za mraba 20,000 yenye zaidi ya seti 70 za mitambo mikubwa ya mwanga inayoangaza anga ya usiku ya mji wa Shenyang yamekuwa ni kivutio kikubwa kwa wageni. Tukio hilo limefanyika kwa zaidi ya miaka 10 sasa, na mwaka huu wageni watafurahia onesho liitwalo Sky City, linaloundwa na taa zenye urefu wa mita 28 zilizosimamishwa kutoka urefu wa mita 14. Inayoonekana kwa mbali ni miundo ya mawingu mazuri, sungura wa jade, ndege wanaoruka pamoja na mifumo mingine, yote ambayo yanawakilisha alama nzuri katika utamaduni wa China. Wakati mwaka mpya wa jadi wa China unapokaribia, karibu maonyesho 2,000 na shughuli mbalimbali zitafanyika mjini Beijing. Kumbi 104 za maonyesho zitakuwa na maonyesho 1,687 ya michezo 244 karibu na sikukuu ili kukidhi mahitaji ya watazamaji wa rika mbalimbali. Vikundi vya sanaa za uigizaji vya Pingju na Beijing Chuyi vitafanya maonyesho kama vile opera ya Pingju, opera ya Bangzi, ngongera na muziki wa ngoma. Aidha, Beijing itakuwa na maonyesho 78 na shughuli 141 za kitamaduni na maonyesho kuanzia sikukuu ya spring hadi sikukuu ya taa. Kwenye jumba la makumbusho la taifa la China, jumba la makumbusho la kasri na jumba la makumbusho la sanaa na ufundi la Beijing. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho, nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami, mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki _CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.